Dave, hata unajua vizuri nilikupenda. Na nishakuelezea vizuri kenye nilifanya nikatoka. Ilikuwa ni au madem ndio walikuwa nafanya like hata waliwahi kufilisha, waliwahi kutext. Eh, acha nikwambie, kama hujaijua kuna wenye walikuwa wanacha madharau, sikuwahi kuambia, si ndio? Like ulikuwa mweka mbele. Mimi nilikuwa tu pale kama cartoon, eh? Najaribu tu kueleza vizuri. Yaani huko unataka kunisikiza. After all, si nilikuintroduce kwao. I introduced you, right? Kitu ilikuwa ni. I introduced you. Hiyo haina shida. Ndio, unawajua. They were my friends, walikuwa nakuja video shoot zangu, nikienda show tunaenda nao. Wewe mwenyewe unaogopa exposure. Nikwambia tuende shoot, unakataa. Show unakataa. Then nikienda huko, mwanzo umekuwa CID, ulikuwa unanifuatilia too much. Si ni kwa sababu ulikuwa nakupenda, nilikuwa nakupenda. That's why nilikuwa nafanya hizo zote. Hata kama ni jealous, mazi yake imezidi. Hapana. Acha nikwambie, ukipenda kitu lazima ufuatilie vizuri. Na mimi nilikuwa nakupenda, that's why nilikuwa nafanya hizo vitu zote. Unasikia? Eh, hadi wa leo bado nakupenda. Ni venye tu nilikuwa na hasira, that's why nilitoka, but nimerudi. Please, nisikize tu. For information, niko na crush, mazi udem ni msafi. Amebeba kukushinda. Unataka kumaanisha mimi sijabeba? You have nothing back there. Na mbona basi ulinikatia kama? Tulia. Unasema nini? She has every quality nimekuwa nikitafuta. Kwani mimi sina? She's supportive by the way. Ana support sana like imagine nilikupatia kila kitu. Kenye nilikosa ni kukuelewa. Hiyo tu understanding. What's kila kitu? Na nimerudi nikakuelewa. Understanding is the key. Mimi kila kitu sio cha kwangu. Understanding is the only key, right? Sam, mbona unanifanya hivi shwali? Mbona unanifanya hivi? Ningejua unakuja kunita hizi vitu hata ningekatua. Hapana, umejua in this world at least watu wawili venye tulikuwa unaona imagine tu kuna vitu venye tunaelewa sana yenye watu wengine hawaelewi. That's why nimekuita tu. Unaelewa nini yet you never even sasa huyo. Okay, umejua ni kama bado nielewi. Ha? Ni kama bado nielewi. Like nimekuja hapa kuomba forgiveness. Unaona? Sikuwa nakuelewa before but saizi okay nilika chini nika realize that I was wrong na nikuje nikumbe msamaha. That's why nimekukola. After 6 months, right? Eh nimekaa hivyo vyote kwa sababu sikuwa nataka like tukosane tena vibaya, unaona? Ilikuwa nataka tukae chini tuongee vizuri, unaona? That's why nimekuja tu hivi leo tuongee. Na ni kama utaki kunielewa, mimi bado nakupenda. Unaona you waste your time, imagine. You are wasting your time. Yaani nimeongea hivi vyote alafu naambia na waste time. Yeah. Sasa unipendi shu alisema tu kweli unipendi? I don't. Surely Devu nipendi? I don't. I told you mazole dem. Hey, she's cute. Beautiful. Unaget. Unamaanisha mimi si mrembo, si ndio? Odem ni keki. Natural beauty. Kwani mimi nina nini? Umejipaka. Naweza tumia tissue nitoe vitu. Wapi? Naweza tumia tissue nitoe vitu kwako. Oh, kupaka mafuta namaanisha nimepaka makeup. Umetumia makeup like that shori is natural. Unaget 100% natural. Anajua kupika by the way. You remember nikiambia usiniambie. Unajaribu kusema mimi sijui kupika, si ndio? Nikikupika chakula kwa nyumba, ukasema ni tamu. Sasa unasema nini sasa hii? Don't. Okay. Utaacha kupika chapo. Ugali. Mama mkubwa like usimeshi kwenyu. Like huko nafunzwa hadi kufanya chochote. You are just there. Unafanyiwa ukule. Umegrow hivyo una expect kuje kwangu. You do the same shit. Una get? Bado. First of all, Dave. Umejua mimi ndo firstborn kwetu na mimi mfanya kazi zote. Nikikuja kwako, yani juu ulipata demu mwingine, unaanza kunidharau, si ndio? Sikudharau, ni nidharau.